Hajafika lakini shamaliza kila kitu. Makai hii soko sikuizi iko mbali na kuko busy. Hebu kuna mama sukuma kwa hiyo nyumba hiyo ya jana ilibaki. Eh. Sasa tuendeleze tu na sasa juu. Tangu ni mtume wanao hivyo. Sawa basi acha nilete. Sasa tu nikukulange tuone. Mbusi mama imepanda bei. Sawa. Ka kukuja ukae hapa. Rukenge hii sasa shetani. Asia hii sijui ilitoka wapi. Mtakataka ya mstuni hii sijui waliirokota wapi. Inakaa ikirandaranda hapa umbo ikinakaa ikilana mbalamba mabibi kusikia za watu hapa. Mama yao iko iko town na ina nini? Wacha kuniangalia wewe. Twende huko. Sawa mama. Na inakaa kukula kula hapa chakula yangu na kula hapa. Unajua penye mama yako yako? Hii ndio yako. Ndio lanji yako. Hiyo ukule kwa kiburi yako. Ama uende waambie mama yako huko town. Saa yeye ameoga huko amejirembesha amevaa maviatu sisi. Takuchapa wewe. Unanijua? Ngoja yako. Shika hii ndio lanji yako. Chukua ukule. Chukua haraka. Mama. Mama yako kotamu. Chukua ukule hii. Hakuna hapo unajua kumpa. Unampa mtani nini? Naweza mtuma nini na anaenda anakaa huko. Hiyo ndio yako. Kula haraka. Unalilia nani? Hapana mama. Unalilia nani? Unalilia nani? Hakuna mama. Kuleni. Kuleni. Mtoto satani. Kwani wewe unanidharau ngo aje? Unaona kama sina watoto vijana? Au sio watoto wangu? Watoto. Hata leta, toka hapa. Leta. Leta. Toka hapa. Chukua jendo wende ulimi. Kuto tungua mechane tamba kukunja kwa yonu mekua hapa. Wacha kuniambia, nini unaniambia? Aha, ufanyi kitu. Hata Mungu anakuona tu. Wacha anione. Kwa kwani ndiye anaanza kuniona sasa. Nasa fanyi mtoa mwenzako kabisa kabisa. Mama yaka kakao. Na mpe vitu za sufuria zinaziko na maji. Una roho. Wetu wenu rungwa na roho kama ya chuma. Wewe ndiye una roho. Wetu una roho. Usijali, kuna siku hata wewe utakufa, tutakuwa nafanyiwa. Ngoje, ungoje yako, utaona kwa ndoa yako. Hapana, sio uniambie. Hata Mungu utanipa baraka. Wewe fanya
sana utalipa utalipa wewe wewe sana mzuri kwanza hata ukikuja sana nana boma yangu mimi niko na kwetu naenda ende sita shina nikikaa nikiona mateso mateso mtu wa ngoma zako kabisa mtu wa mwenzako kwani yeye ni nani kwani yeye ni nani kuleni baba chukweni ugali chukweni ugali pereka hii nani arakisha junior hii nyama uweke ndawapigia saa zingine mkule kwani iko nini mtu siweze mtuma atakwenda kukuleta nyama tangu saa 3 mpaka saa 6 watoto wangu wanakula sukuma hivi kama kama wao fanya hao ni ng'ombe sorry akimungu ananiona si aliniona tangu zamani ama njanaanza saa 6 janaanza saa 6 kunione hai jangoja sana mzee hata bado nipe ungwa zangu na kuku zangu